Halo wapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is Halua style, mpenzi mtazamaji, tuangalie design pendwa na nzuri kabisa. Design classic za mishono mizuri ya vitambaa, mishono classic kabisa. Natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji. Hivyo basi join nasi na uangalie video hii hadi mwisho ili uweze kupata style pendwa na za kisasa kabisa. Mishono inaitrend kila siku. Subscribe namba yako mzima mpenzi mtazamaji, tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunapokuwa tunashare video mpya na nzuri kabisa za mishono classic kabisa hapa kila siku. Facebook group utatupata kama group la mishono mipya ya vitambaa, TikTok at @halua4. Karibu sana mpenzi mtazamaji, comment yako ni muhimu sana. Enjoy.